silaumi mimea ambayo tunapanda kwa sasa. Lakini nasema kwamba stevia kama mmea hauhitaji ekari 10. Ekari moja kama uko na ekari 10, ekari moja hadi 3 zimetosha stevia. Na mmea huu uko na miaka 4. Unapanda mara moja, unaenda miaka 4 hadi 5 na unaendelea kuvuna. Kama naomba serikali za ambazo za county na hasa washikadao katika county zote. Na la muhimu kwamba wakulima wenyewe na Wakenya ambao wanaona thamani katika humea, wawekeze na waweze kupanda humea.